Hali tulivu inadhihirika nje ya jumba hili mtaani Shauri Moyo alikoishi marehemu Kiprop Jackson Kipkech, afisa wa polisi kitengo cha constable kutoka stesheni ya Buruburu. Lakini utulivu huu unafifia pindi tunapoingia nyumbani kwake marehemu, huku familia, jamaa na marafiki wakihuzunika na maombolezi ya mwenda zake. Mkewe marehemu Cecilia Sergon bado akiwa katika mshtuko wa kumpoteza mumewe na kuachwa na mzigo wa kuwalea watoto wawili wadogo wasiotambua uzito wa mauti ya baba yao. Wakati wa mwisho tukiongea na yeye, tuliongea na yeye saa 2:30 usiku. Akiniulizia watoto wanaendelea namna gani. Uzito ambao wanayo wawili, Davis Cheboi Koech aliye na umri wa miaka 4 na mtoto wa kike Gloria Chebor Koech, watautambua pindi watakapotoka katika lepe la ndoto ya maisha na kujua aliyokuwa kimuita baba hawataonana naye asilani. Polisi walisema aliuawa na polisi wenzake. That is what even shocked me more. Kwa sababu ningesikia ni chambazi hata ningetulia. Uchunguzi wa KTN umedhihirisha kuwa maafisa waliohusika na mauaji ya Jackson Kipkech kwa majina Koplo Nguru na Koech walikuwa wakimfuata jamaa mmoja anayeaminika kuiba pesa kutoka kwa mfanyibiashara mwenye asili ya Kiasia katika eneo hilo la Umoja innercore. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba kesi hiyo iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Parklands, na waliokuwa wakiendeleza msako huo na kukatiza maisha ya afisa Jackson ni maafisa kutoka kituo cha Dandora. Kulingana na mkewe, siku 2 kabla ya mauaji yake, Jackson alieleza kuhofishwa na kazi yake baada ya mwenzake kujeruhiwa vibaya katika kisa cha ufyatulianaji risasi na majambazi. He had a lot of fear. Akaniambia sasa hii kazi imekuwa ngumu. Niliona kifo na macho. A friend of mine aligongwa na mimi pia, risasi 2 ilinipita kwa shingo upande. I was shocked. And the friend akasema sasa hii kazi hata kuacha sasa naona, isipokuwa tu kwa sababu watoto ni wadogo ningeacha. Je, kuna uwezekano ufyatulianaji risasi kati ya mwenzake na majambazi kulipelekea mauaji ya Jackson? Na ni kwa nini maafisa kutoka eneo la Dandora wakamfuata afisa mwenzao eneo la innercore kwa kisa kilichoripotiwa eneo la Parklands? Mauaji yaliyotekelezwa mbele ya afisi za baraza la jiji la Nairobi, kilomita chache tu kutoka kwa baa hii inayofahamika kama Egesa. Watu wawili walikuja wakasimama pale. Alafu 207, hiyo ngari ya polisi. Wakaingia tu kawaida venye wanaingianga tu wakitenda kazi yao. Akashukisha Koechi hapo. Kawa na mtu anatoka na huko juu, sasa unajua ukisikia mtu anasema mwizi, ndio alimtega akaanguka. Sasa ndio huyo karawa akamfikia. Yeye kumfikia, alienda kumpiga saji. Akasema yuko na bunduki. Walimshika wakang'ana wakiongea. Waliongea kitu 10 minutes. Wakaongea, hata akawapembeleza sana. Akawapembeleza. Wakakataa. Mmoja ndio alirudi nyuma ya step moja tu na akampiga risasi. Kasimama hapo, akachukua simu wakapika. Nikaona mpaka usiezi wa Mburuburu akakuja hapa. Akapewa bunduki hiyo askari. Wakasema chenye nisikia, walisema tumeua mwenzetu by mistake. Hiyo shooting haikuwa mistaken identity because this person was close. No? This person was close. He was in full uniform. Na hata kama ni mwizi, swali langu ninajiuliza, hao askari walikuwa na right kumua mwizi na hakuwa wamewathreaten? Kwa kawaida maafisa wa polisi wanafahamika kuwa watumishi wa usalama kwa wote. Lakini kifo cha Jackson Kipkech kimewacha wengi na mshangao, hasa ikizingatiwa kuwa maisha yake yalikatizwa na maafisa kama yeye. Nao familia yake imebaki ikijiuliza, je, haki itapatikana? Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.